Toa. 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 Simusonge nyinyi. Toa. Toa. Piga, piga nione. Piga haraka haraka. Chap chap haraka haraka. Piga haraka haraka. Haraka haraka. Eh, amuko pige. Amuko pige. Amuko pige. Piga haraka. Piga haraka. Naweka moto kwa huyo. Jaribu. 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 Piga huyo. Piga huyo. Piga huyo. Piga huyo. Naweka moto kwa huyo. Naweka moto kwa Dominic. Dominic mukaribie. Mukaribie hata uzitupe mkono. Uko na moto. Atakimbia. Ya. Yeah. Kuja pande hii. Dominic kimbia kuja pande hii. Eh. Yeah. Naweka moto kwa huyu kwa jina la Yesu. Mujaribu uone. Ya. Moto haingii kwa huyu jamaa. Moto kwa huyu. 1 2 3. Kufa. Munyoshe mkono. Atakufa. Niko kufa anakufa tu. Piga mimi. Piga mimi. Piga mimi. Piga huyu. Piga huyu. Kufa. Nimekuchanganya. Come here quickly. Come here. Nakufuta hapa na mkono wangu huyu. 1 2 3. Come here. Miguu yako naiweka hapa. Quickly, come here. Ka, nikihesabu moja ikifika tatu, huo umefika hapa. 1 2 3. Die. Achilia msichana huyo. Achilia msichana. Achilia maisha yake. Achilia moyo wake. Kufa. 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 1 2 3. Makofi kwa wangu.